Katika ripoti yake kuhusu maandamano ya kizazi cha Gen Z ya mwaka jana nchini Kenya, shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu limeitaka huduma ya kitaifa ya polisi na jeshi la ulinzi la Kenya kuelezea hadharani hatua zitakazochukuliwa kufuatia uchunguzi wa shirika la BBC uliowaonesha maafisa wawili wa usalama wanaodaiwa kuhusika moja kwa moja katika kuwapiga risasi na kuwaua wanaume watatu mnamo Juni 25 mwaka 2024. Na leo tulikuwa tuna release report kuhusu hali ya haki za kibinadamu katika dunia, na pia tumekava Kenya katika hiyo ripoti. Na kwa ripoti ya Kenya tumepata kwamba mwaka uliopita askari walitumia nguvu nyingi zaidi kusambaratisha waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa amani, na hiyo ilielekeza watu 65 kufariki na wengine karibu 88 kuwa abducted. Makala hayo ya uchunguzi yenye jina Bunge la Damu imewataja kwa mara ya kwanza maafisa usalama wanaodaiwa kufyatua risasi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakishiriki maandamano ya kupinga mswada wenye utata wa kifedha. Kilele cha maandamano hayo kikiwa uvamizi wa majengo ya bunge la kitaifa la Kenya Juni 25 mwaka 2024. Maandamano hayo yakitokana na pingamizi la kupitishwa kwa sheria mpya ya fedha iliyoibua hasira ya wananchi na kuongeza ushuru wa bidhaa za msingi kama vile mkate, nepi na sodo pamoja na bidhaa nyinginezo. Kati ya vurugu hizo, maafisa usalama walifyatua risasi na kuwaua watu watatu wasio na silaha: mwanafunzi, mfanyabiashara mdogo na mwalimu wa shule ya kidini. BBC iAfrica ilichambua zaidi ya picha 5,000 na kufichua kwa mara ya kwanza utambulisho wa maafisa wanaoshukiwa kuhusika na mauaji hayo karibu na bunge la Kenya. Shirika hilo sasa linataka hatua mpya zichukuliwe kufuatia ripoti ya BBC. Na pia tulipata kwamba serikali haijaweza kutoa ripoti kutuambia ni nini ambacho kilifanyika na wamefikia wapi katika utafiti, na ni watu wagani ambao wamepelekwa kotini ama wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka kuhusiana na mauaji ya waandamanaji mwaka uliopita. Kulingana na shirika la Amnesty International, watu 65 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano hayo, huku wengine 89 wakiwa hawajulikani waliko. Amnesty ikidokeza kwamba familia nyingi zinaendelea kutafuta wapendwa wao. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura amepuuzilia mbali taarifa ya BBC anayoisema inaegemea upande mmoja. Kuna hii video ya BBC imeweza kuenezwa, lakini shida ni kwamba hawakuchukua mtizamo wa serikali. Ukiangalia katika ile video, hata Mheshimiwa Rais hakupewa nafasi ya kuzungumza vizuri. Kwa hivyo inaegemea upande mmoja, na inaonekana pengine kuna nadharia fulani ambayo ilikuwa inajaribu kusisitiziwa na chombo kile cha habari. Lakini ni vizuri wajue kwamba tunakosoa, tunatoa rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao waliweza kutuwaka kama Wakenya wenzetu, na hilo sio jambo ambalo tunaweza kulisifia, na kwa hivyo tunatoa rambirambi zetu. Na ile hatua tunachukua kama serikali, shirika la IPOA limeweza kuchunguza visa 90 kwa watu ambao walisemekana walikufa kutokana na yale maandamano ya Gen Z. Lakini kuna kesi 22 zimeweza kukamilishwa na wanaendelea kufanya uchunguzi na upelelezi kwa wale ambao pengine wameshukiwa, na kuna ratiba nzuri ambao wameweza kupatiana na orodha ya visa vile. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tungependa kulisisitizia zaidi, na tuseme kwamba ni vizuri kuwa na wakati unaleta mambo pengine kama ni hizo documentary na kadhalika, uangazie pande zote mbili. Na tumewasiliana tayari na BBC na tukaweza kusema kwamba hilo jambo, kwa sababu ni vizuri wajue kwamba hata sisi wenyewe tunajua. Na wamesema kwamba walikuwa wametumia watu wengine waseme kuhusu serikali, lakini nikiwaambia watuambie ni akina nani wao. Baadhi ya wabunge katika bunge la kitaifa nchini Kenya wakikashifu na kufokea makala ya BBC ambayo wanadai yanaendeleza agenda fiche. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, YTV. That also looked at